Baya mwee. Ngaichiumwe. Ngaichiumwe. Kume tayari. Na mwee kuhulia mwaka wa 2027. Ukabi. Nika natu ya chemana wito. Ikitu ya mwagamba. Tuimbe ya thank you. Very quickly. Asante. To the Kaji. You wait. Waishinua FDA wote kituu na machapos. Truki yaka namba ya ngai. Na mwema wa ende ya me. Chakemi. Chakipo tunzeo. Lakini nipa ikimu mkimuki na ati wakiskemi. Garama ya maisha ndio lumo no. Na kuya mune. Toto ya tuka mutuika. Tisa ya saa. Nimea na meku ya saa. Yama saa kutawu. Kona akita hafu, kuna simu na hivi kakia the ability ya nimu tayari. Cha kele, we are united because we are united. Na mama andeyo, nimi otovonoka. Mwutu endao shua mwishinua mbujiz, and I know her excellency target ya kene kudevelop county hii tuyonde. Na tuikulia, aishinua na wapuke hile saa, tuweki yapo mba yeti ya. Na yapo wakine, thank you. Kwanza na nusu, kita sana, na... Kwanza nikusema watoto wetu wako nyumbani. Naomba wazazi wote watoto warudi shule Januari wakiwa wote. Tusisikie mtoto mmoja amepotea. Kuna wote msichana watoto vijana wanapata matatizo wa kuleta madhara. Kuna madhara vidogo manyumba 15. Shule ya Wandate, shule ya Kisopo secondary maklasroom zimekuwa destroyed. Na choo sita zimekolaps. So nimeambia mheshimiwa tafadhali leo angalia hiyo ili watoto Januari wafate nafasi ya. Na hindi nimeruti na tena imeruti kwa redi ya kubwa sana. Tuende kama pneumonia lakini ukienda pima baadaye ni ugonjwa huo. Sina mengi hiyo list ya. Sindio. Nimezorota. Niko hapa nje. Tumeambiwa tumeletewa karibu. Hata saa hizi kila saa pima sukari, pima pressure. Na mimi juzi kuna report nimepata kwamba hii kanisa hii Your Excellency wakora wamesema hapa ni kwa kanisa hatutaki uongo. Ila magazeti imezidi. Kanatia wamba ito. Tu yakenge to kesho yake akaamuka akaona pana hajatosheka akaenda kwa shamba akaenda akachukua mtoto. Mimi sipendi hizi. Lakini pia naona inaweza kuwa inasababishwa na hii gharama ya maisha. Ndio maana kabijani ndio jinaga la na AI wewe ndio wake kwenye nika na ibinda jina mimi kwa party leader. Nataka nikushukuru kwa sababu to the governor na andomaito Benjamin Netanyahu atangazia kau yundi kanete na ndia Misri Egypt kulikabune problem. Before Jesus, iron all, kila kitu, everything. Oh, and what they call the holy of, na ata bless wewe. Kama una namna ya kufikia kiwango hicho, tujikakamue sasa, yalita. Well done. Pesa ndio hiyo. Pesa wale ambao wanaipa, unaona sasa, mlango wa kwetu wa Kanaani. Ameweza haraka zaidi. Thank you. Tuwapigie makofi. Thank you so much. So much. Eh, na ni wengi. Catholic men, tuwapigie makofi tena. Aume hawa ndugu kama nini? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Tupigwe picha kwanza, tupigwe ile picha ile. Asante. MCA wa Noa Kaiwa. Tiwaseo? Na nengi tuyasia, tuino tanu? Tongoi, na nengi tuyasia ni tukwaka, nikenda wesehidi ya ndeto yangai. Vikanoe, nikuwe kanesa, nungu ya vikanda ya vikatu kekada. Ndeni sionekete,
Undo muhimu muhimu aye mawona nese kane binda yi bikie na 2027 ndi kitu kama endeketa wakakekata na kaitu no asante okay mwenye mwenye museo babi ndonde asante kwa aiwa area yi da ibu neto kendo pate ka uyu singwa tuka kazi wakambia aitoke tikimye mbea hako nyambia siyaliwe mungu andu ni mama sakuwa na kuwe mweza wapitia andu wala meki yata wapitia andu weshimu mboiku wapitia andu baitu magati yata iwepu ya siyaliwe na wazee wako na umwe kana tunenga na inga ya mungu yawe inatukula na ibila chakanya na wewe sana wewe Na mwana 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 mw
banga 2027 tuambe kwe banga baamuzi. Asante karibu sana. Mheshimiwa Tanga. Na mwita hako na uyomu, geta akeza nyetino nye naanzi ya wakwa yega lauta mkeza eche mundo hii majority leader wa county assembly ya Masako nikeza na achua kwa tukwezi nikeza